وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح وأن يفتح لنا فتوح العارفين. أما بعد، leo nukta yetu takayoieleza leo ni itikadi ya Mashia kuhusiana na birajaati, kurejea kwa imamu. Kurejea kwa nani? Kwa imamu. Min aqaidi shiati alfasida qawluhum birajaa. Ni kusema kwao masala ya nini? Ya arraja, kurudi kwa imamu wao. Fahum yaatakiduna, Mashia wanaitakidi, anna Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, sayaudu fi akhiri zaman, atarudi katika zama za mwisho. Atarudi katika zama za mwisho. Indama ya'adhanu Allahu lahu, pale Allah atakapompa idhini yeye, bilkhuruji, ya kutoka. Indama pale ambapo ya'adhana Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa idhini bil khuruji, ya nini? Ya kutoka. Wa yakuluna, na wao Mashia wanasema, innahu sayaudu, hakika yeye. Wayakuluna, na wanasema, innahu, hakika yeye, yani huyu Muhammadu ibn Hasan al-Askari, hina audatihi, pale atakaporejea, hina audatihi, pale atakaporejea, sayamlau al-ardha adla, ataijaza ardhi uadilifu. Sayamlau al-ardha adla, ataijaza hi ardhi uadilifu. Kama muli atijaura, kama ilivyojaza dhulma. Jaur manake dhulma. Jaur wa dhulma maanahu wahid. Maanahuma wahid. Maanahuma wahid. Kwamba ardhi hii imejazwa dhulma na mawahabi, kwa hiyo yeye atakuja kuiondosha hii dhulma. Wa sayaktasu, na atalipa kisasi. Na atalipa kisasi. Wa sayaktasu, na atalipa nini? Atalipa kisasi. Min husumi shia, kwa wale wagomvi wa Mashia. Kwa wale husumi shia, ni wale wagomvi wa Mashia ambao ni watu wa Sunna. Wasayaktasu, na atalipa kisasi. Min husumi shia, kwa wale wagomvi wa
wa mashia ala madari tarikhi, katika mzunguko wa tarikhi, katika mzunguko wa tarikhi. Wa qad qalat al-imamiyya, na kwa hakika wamesema maimamu. Wa qad qalat al-imamiyya, na kwa hakika wamesema hawa imamia, manake hawa mashia ambao wanaamini kwamba kuna maimamu wangapi? 12. Qatibatan, wote wamesema hawa imamia qatibatan, wote birajaati, kwamba huyu imamu wa 12 atarudi. Huyu imamu wa 12 taqiba, manake wote, manake wote, mashia wote, imamia wote kwa ujumla wamesema kwamba imamu atarudi, huyu imamu wa 12. Bal qalat, bali yakasema, baadhi firatihim, baadhi ya makundi yao ya kishia, baadhi ya makundi yao ya kishia, al-ukhra, mengine yakasema, baadhi ya makundi ya kishia mengine, birajaati baadhi al-amwati, huwa watarejea baadhi ya maiti. Baadhi ya maiti watafanya nini? Watarejea, watarudi wakiwa hai. Moja ya dalili, inna alladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila maadi. Wanatolea hoja kauli hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule aliyekuteremshia Qur'ani basi atakurejesha katika marejeo. Wao wanafasiri kwamba ila maadi maana yake atapewa uhai mwingine, si uhai ule wa kwanza. Qalat ba'du firaqihim, yamesema baadhi ya makundi yao, al-ukhra, mengine, birajaati, kwa kurejea, ba'du al-amwati, baadhi ya maiti, baadhi ya maiti. Dhakara, ametaja Abbasu al-Kummi, ametaja huyu Abbas al-Kummi, Abbasu al-Kummi, kwenye kitabu chake Muntaha al-Amal, kwenye kitabu chake Muntaha al-Amalu. Qala as-Sadiqu, anasema Jafaru as-Sadiq alayhi salam, laysa minna, si katika sisi, man la yu'minu, yule ambaye haamini, birajaatina, kwa kule kurejea kwetu. Si katika sisi, man la yu'minu, yule ambaye haamini, birajaatina, kurejea kwetu. Wala yukiru bihilli lmuta, wala hakubali uhalali wa muta, si katika sisi pia, si katika sisi, kwa maana itikadi ya kishia lazima uamini kuwa imamu wao wa 12 yule aliingia katika pango, basi atarudi tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuja kusimamisha uadilifu. Wa naqala Muhammadun al-Baqir al-Majlisi, na amenukuu, naqala, amenukuu Muhammadun al-Baqir al-Majlisi an ibn Babuwiya. Kule mwanzo ilikuwa imeandikwa Babawiya, hapa maandika Babuwiya.
Wala wala wanajua yenyewe hao majina kwenye kitabu Ilal Sharai anil imami Muhammadin al-Baqir kutoka imamu Muhammadin al-Baqir annahu qala amesema huyu Muhammadun al-Baqir idha dhahara al-Mahdi atakapodhihiri yule Mahdi yule imamu wa 12 fa innahu hakika yeye sayuhyi Aisha atamhuisha nani Aisha atampa uhai wa yuqimu alaiha alhadda na atamsimamishia nini haddi haddi maana yake nini eh nini maana ya haddi haddi maana yake ni adhabu haddi ni adhabu maalum inaitwa nini haddi mfano mtu akizini apigwa fimbo au apigwa mawe ile inaitwa nini haddi kwa hiyo atafufuka na atamfuisha Aisha wayukimu alaiha alhadda na atamsimamishia nini haddi adhabu haya maelezo yanaashiria kwamba tunarudi kule kwenye asili kuwa wao wanaamini bibi Aisha alikuwa ni nani ni mzinifu huyo atamsimamishia haddi وقد ذكر محمد الباقر المجلسي أمتاجه محمد الباقر المجلسي في كتابه كتاب شاكي كنيتو حق اليقين حق اليقين كلاما طويلا أمتاجه من المريف حاصله لكن في بشواك يسمى أنه حقيقة idha dhahara al-mahdiyu atakapodhihiri nani al-mahdiyu yule aliyekuwa na msahafu kharij al-masjid pamoja naye sio wasema hakuna kikao katikati ya kikao na hakuna kikao kabla ya kikao na hakuna kikao mwisho wa kikao kikao kabla ya kikao wanasema ni siasa na kikao katikati ya kikao ni vurugu na kikao mwisho wa kikao ni usengenyo tuko pamoja kwa hiyo katikati ya kikao hakuna nini hakuna kikao na ukiona kuna kikao katikati ya kikao basi ni vurugu kuna watu pale hawataki kukubali na ukiona kabla ya kikao watu wamekaa vikao ni siasa watu wanapanga nini cha kwenda kuzungumza na tukimaliza kikao ukiona kuna watu wamekaa kikao tena basi ujue wanasengenya yale yalikuwa katika nini katika kikao naam annahu idha dhahara al-mahdi atakapodhihiri nani huyu mahdi قبيل القيامة كاريبيا كوانيني وقيامة فإنه حقيقة سينشق جدار قبر الرسول وتباسوك لوكوتا وكبول لناني لم تم صلى الله عليه وسلم أتكب ذهير ناني هو المهدي قبيل القيامة كاريبيا وقيامة فَإِنَّهُ حَكِكَ سَيَنْشَقُّ utapasuka jidaru ukuta kabri rasuli ambao uko katika kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam wayukhriju Aba Bakarin wa Umara na atamtoa Abu Bakari na Umar min kabraihima katika makaburi yao atawatoa fayuhyihima kisha atawapa uhai fayuhyihima atawapa nini atawapa uhai thumma yaslibuhuma kisha atawasulubu kisha atawapa uhai atawatundika haya maneno yanazungumzwa na watu gani
mashia. Bal rawa al-majlisiyu, amepokea al-majlisiyu an-Nu'mani an-imam Muhammadin al-Baqir annahu qala, amesema lamma yadhharu al-mahdiyu, pale atakapodhihiri al-mahdiyu, fa awwalu man yubay'uhu, mtu wa kwanza kumpa bai'a ni Muhammadun alayhi salatu wassalam. Yani mtume atatoka kwenye kaburi lake, atakuja kumpa bai'a nani? Uima wa kishia. Bai'a ni kiapo cha utiifu kwamba atamtii. Thumma aliyu, kisha baada ya hapo atafuata nani? Ali. Wayusaiduhu Allahu bil malaika, na Allah atamsaidia kwa kumpa nini? Malaika. Huyu imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, kuwa atakuja mwishoni kisha atafufua baadhi ya watu. Wa hadha suhfu fihi a'zamu al-ihana, hizi habari hizi, wa hadha suhfu, hizi habari fihi, ndani yake a'zamu al-ihana, kuna udhalilifu mkubwa. Al-ihana ni udhalilifu. A'zamu al-ihana, kuna udhalilifu mkubwa, li rasulillahi, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinnahum rawafidhu, lakini wao mashia, al-anjasu, wao najisi. Amalahum Allahu bi'adlihi, Allah amiliani nao kwa uadilifu wake. Hii ni dua. Amalahum Allahu, Allah amiliani nao kwa uadilifu wake. Naam. Kwa hiyo katika moja ya itikadi za mashia ni kuamini kwamba kuna raj'a, kuna kurudi. Kwa nani? Kwa imamu wao wangapi? Wa 12. Thalitha ashara, itikadi ya 13, wa min aqaidihimul fasida, na miongoni mwa itikadi zao mbovu, kauluhum bil baraa, ni ile kauli yao ya kujitakasa. Albaraa ni kujiweka mbali, kujitakasa. Kwa hiyo wana itikadi yao wanaita nini? Al baraa. Fahum yatabarrauna, wao wanajiweka mbali, minal khulafai thalatha, na wale makhalifa watatu. Yatabarrauna, wanajiweka mbali, wanasema sisi hawa hatuwajui kabisa. Minal khulafai thalatha, kwa hao makhalifa watatu, Abi Bakar wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum. Wayanatunahum, na wakiwasifu wao wayanatuna. Tulisoma kule kwenye lugha katika mlango babu naati. Naati maana yake nini? Sifa. Wanatu yatba'u almanuta fi raf'ihi wa fi nasbihi wa fi jarrihi. Kwa hiyo wayanatunahum, wanawasifu wale maswahaba biakbahi nuuti, kwa sifa mbovu. Biakbahi annuuti, kwa sifa mbovu, sifa mbaya. Kwa nini wanawasifu hivyo? Liannahum, kwa sababu wao, kama yazumuna, kama wanavyodai, kwa sababu wao hao maswahaba, kama wanavyodai mashia, igtaswabu lkhilafa, walipora uongozi. Ikhtaswabu, walipora alkhilafata, uongozi, duna aliyin, wakamwacha nani? Wakamwacha Ali. Alladhi, ambaye huwa ahaqqu biha, yeye ndio mwenye haki zaidi, biha, na huo uongozi. Alladhi, ambaye huwa ahaqqu biha, yeye ndio mwenye haki zaidi na nini? Na huo uongozi, minhum, kuliko wao.
kama yabdauna, kama wanavyoanza, bilani Abi Bakari, kwa kumlani nani? Abu Bakar wa Umar. Badala tasmia, ile ni badala ya kupiga nini? Bismillah. Yabdauna, wao wanaanza bilani kwa kumlani Abu Bakar na Umar, badala tasmia, ikiwa ni badala ya kupiga. Wewe ukitaka kufanya jambo unasema bismillah. Wao ukitaka kufanya jambo wanasema Allahumma la'an Abu Bakar wa Umar. Kwa hiyo ile kuwalani hao watu wawili ni badala ya kupiga nini? Fi kulli amrin, katika kila jambo, vibali lenye utukufu wake, lenye ubora. Kuna hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم asema, kullu amrin vibali la yubda'u bi bismillah fa huwa abtar. Wa fi riwaya, kullu amrin vibali la yuftahu bi bismillah fa huwa ajda'u. Mtume asema, jambo lolote ambalo litakaloanzwa bila ya kupiga bismillahi, basi jambo hilo limeondoshewa baraka. Kwa hiyo wao kila jambo dhibali, jambo ambalo wanaliona ni bora, basi wanalianzia kwa nini? Kwa kumlaani nani? Abu Bakar. Wayanaluna kadhalika min as-sahaba, na wanawagusa hivyo hivyo katika masahaba wengine. Wala yatawarrauna, wala hawajichungi. Wala yatawarrauna, wala hawajichungi. Aninaili, kumsema vibaya, min ummil mu'minina Aisha, ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Hawajichungi na hilo kwamba huyu ni mke wa Mtume, wanamtukana. Kuna baadhi ya maeneo Mashia katika zile sherehe zao wanamchukua kondoo, wanaanza kumpiga mpaka anakufa kondoo, wanasema huyu ni Abu Bakar. Alafu kuna mbuzi, wanasema huyu ni Umar. Huyo wanamzunguka, wanampiga mpaka anakufa katika sherehe zao. Rabi ashara, itikadi ya 14, aqidatuhu fil a'yadi al-batila, ni kule kuitakidi kwao idi ambazo ni batil, idi ambazo ni batil. Lahum idun, wana wao idi. Fi thamina ashara, tarehe ngapi hiyo? 18 min shahri dhilhijja, katika mwezi wa dhulhijja. Yufadhilunahu, wanaifadhilisha siku hiyo, ala ida il adha wal fitri, kuliko zile idi mbili, idi ya adha na idi il fitri. Yufadhilunahu, siku hiyo wao wanaifadhilisha zaidi. Wayusammunahu bil idi il kabiri, na wanaita kwamba ndio idi kubwa. Wa huwa idu ghadiri khummin, ambayo inaitwa ghadiru khummi. Ghadiru khummi ni ismu makani. Moja ya matukio ni kwamba wakati Mtume alipotoka hija sallallahu alaihi wasallam anarudi Madina, alipofika eneo linaloitwa Ghadir, ambao wanasema ilikuwa ni muftarakul hajiji, yani mahujaji wakifika pale wanaachana, ndio Mtume akasimamisha msafara sallallahu alaihi wasallam, akawa anaeleza fadhila za Ali. Katika moja aliyozungumza Mtume akasema, alaikum bisunnati udhakirukumullaha fi ahli baiti, udhakirukumullaha fi ahli baiti, na wakumbusheni kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwao. Sasa hii siku ya Ghadiri hii, kwa sababu ilikuwa Mtume ametoka hija katika mwezi wa Dhulhijja, ilikuwa hili tukio mpaka Mtume anafika pale Ghadiri ilikuwa ni tarehe ngapi? 18 katika mwezi wa Dhulhijja, kashamaliza baada yake ya hija, ndio akawaambia watu, udhakirukumullaha fi ahli baiti.
kuna baadhi ya riwaya wengine wasema ni dhaifu kwamba mtume akawa pia akataja fadhila za Ali, hata kama tukisema ni sahihi hakuna tatizo, mtume akataja fadhila za nani, za Ali, na akawakumbusha watu kutokana na fadhila za nani, za sahaba Ali na ubora wa watu wa nyumbani kwake. Sasa mashia hii siku ndio wanaiadhimisha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aliweka wazi kila kitu, aliweka ubora wa nani, wa Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo siku hii ndio wanaiadhimisha kwamba mtume alisimamisha msafara kwa ajili ya nani, ya kueleza ubora wa Ali. Lakini riwaya sahihi ni kwamba si kweli, mtume hakusimamisha msafara kwa sababu ya Ali, bali mtume alisimamisha msafara kwa sababu ya masafa, watu wakapumzika pale, yakatokea aliotokea, baadaye ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza haya. Lakini pia baadhi ya wanaochuoni zimekuja baadhi ya riwaya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Ghadiri, sababu iliyomfanya mpaka akazungumza fadhila za Ali, kuna kijiugomvi kilitokea kati ya sahaba Ali na Khalid bin Walid. Mtume alimtuma Ali aende Yemen, alimtuma na Khalid, lakini baadaye kuna katika masala fulani vya kugawa ngawira, Ali aliwaambia hizi ngawira na hivi vipando msivipande mpaka vifike kwa mtume, lakini kuna masahaba wakapanda walingamia na baadhi ya mavazi wakayavaa. Baadaye imefika ile kesi kwa mtume, mtume akiwa katika ibada ya hija, akalichelewesha ile kesi, akaichelewesha mpaka wakati anarudi wapi, Madina, ndio akaweza kuizungumza hii kesi. Alizungumza eneo gani? Eneo la Ghadiri. Ndio aka mtume salama akasema man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Hii hadithi kuna wengine wasema ni dhaifu, kuna baadhi ya njia zake ni sahihi, lakini man kuntu maulahu, si kwa wao mashia wanafasiri man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nimekuwa ni mtawala wake, faaliyu maulahu, basi hata Ali atakuwa mtawala wake. Hiyo sio tafsiri. Tuko pamoja. Maula maana yake ni kipenzi. Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Maula kwa maana ni kipenzi. Kwa mtume aliposema man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nimekuwa ni kipenzi chake, faaliyu maulahu, basi hata Ali pia nani, ni kipenzi chake. Kwa hiyo hapa mtume hakusema kwamba Ali ndio kiongozi, maana mashia akili zao zote wanasema neno maula maana yake ni kiongozi. Neno maula hana maana ya kiongozi, maula maana yake ni mpenzi, kama Allah anavyosema dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu, Allah ni kipenzi cha wale walioamini. Kwa hiyo siku hii sasa mashia wao wakawa wanaitukuza mno, na ndio maana ule msikiti wa mashia pale Dar es Salaam Kigogo unaitwa Masjidi Ghadiri, Masjidi Ghadiri, kwa sababu wanaitukuza ile siku ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza fadhila za sahaba Ali. Sasa siku hii wanaiona kwamba ni siku ni idi kubwa. Wayajaaluna siyama yaumihi sunnatan muakkada, na wanajalia kuifunga hii siku ni sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo. Wayuadhimuna ida nairuz, lakini pia wanaitukuza, kuna idi inaitwa idi an-nairuzi, wa huwa min a'yadi al-fursi, hizi ni katika idi za wafursi, idi za wafursi inaitwa idi an-nairuzi. Wa ba'dhum yaqulu, baadhi yao mashia wanasema siku hii ya Nairuz wale wafurusi wanajikusanya wakawasha moto wenyewe wakafurahi. Sasa baadhi yao wanasema katika mashia, ghuslu yaumi Nairuz sunna, kuoga ile siku ya Nairuz nini, ni sunna, yani idi za makafiri ni sunna kuoga. Walahum, na wanawao, idun idi, yukimunahu, wanaisimamisha idi hiyo, fil yaumi tasi'i,
katika siku ya tisa birabiil awwal, katika mwezi wa rabiil awwal funguo sita. Wa huwa idu abihim, hii idi inaitwa idi ya baba yao. Idi ya baba yao inaitwa baba shujaa din, baba wa shujaa wa dini. Wa huwa laqabun, hii ni laqabu, ni jina. Laqabu bihi, wamempa laqabu hii abalu'lu'a almajusi. Abalu'lu'a almajusi, unamjua abalu'lu'a nani? Alemua nani? Umar. Anaitwa abulu'lu'a almajusi, ambaye huyo alimwambia Umar, nitakutengenezea mimba kubwa sana. Kumbe lengo lake kwamba atamuua. Umar alimaniwa hakuelewa. Anaitwa Abu Lu'lu'a al-Majusi. Alladhi ambaye akdama, yeye ndio aliyosonga mbele ala katli Umar ibn al-Khattab, kwenda kumuua Umar. Ni kwa ni yeye. Na Umar alipouliwa aliuliza nani ameniua, akaambia ni Majusi. Akasema alhamdulillah alladhi lam yaj'al maniyati li rajulin yad'i al-Islam. Nashukuru kwamba Allah kile kifo changu hajakijalia katika mikono ya Muislamu. Kwa sababu inawezekana kama angeniua Muislamu, inawezekana nimemkosea. Lakini madamu ni kafiri hakuna tatizo. 15 masala ya 15 min aqaidihim alfasida, miongoni mwa itikadi zao mbovu, alihtisabu, wao wanataraji malipo. Alihtisabu, wanataraji nini? Malipo. Finniyaha, katika kuomboleza. Anniyaha, kuomboleza. Washakil juyubi, na kupasua nini? Eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man dharaba alhududa wa shaqqa aljuyuba wa da'a bid'a aljahiliya. Sasa hawa wao kuomboleza, kujipiga, kupasua mavazi yao, wa dharbil hududi, kujipiga katika mashavu, wao wanataraji kwamba tukifanya hivi tunalipwa. Ala shahadati al-Husayn, juu ya kifo cha nani? Cha Husayn. Wa hum yuqimuna, na wao wanasimamisha haflati. Haflati wanasimamisha nini? Hafla, sio kwa maana hafla. Eh? Hafla, hafla, hafla. Tuna hafla yetu leo hapa, yaani huelewi mpaka leo tuko na hafla. Hamjui maana hafla? Hauna zungumza na mabedui hapa. Eh? Hafla si sherehe. Hafla ni sherehe. Wa hum yuqimuna haflati al-azai, wanasimamisha zile sherehe al-azai za kutoa pole, wan-niyaha za kuomboleza, wal-jaza' na kuchukia, na kuchukia. Wataswiri suwari, na kusimika masanamu. Taswiri as-suwari, kusimika masanamu au kuchonga masanamu. Wanasimamisha hafla maalum kwa ajili ya mambo hayo. Wa dharbi suduri, na kujipiga nini? Vifua. Hii mara nyingi ni kwa Waswahili, wao ndio hujipiga nini? Vifua. Wa irakati dimai, na kumwaga damu. Sasa hii inawahusu wale Waarabu wenyewe, ama hawa mashia golo Waswahili, wao kujipiga nini? Ni hapa tu basi, tena hujipigi sana, kidogo kidogo tu. Lakini wale wenyewe wanachukua visu hasa wakajikata.
Wakathirin minal afaali limuharrama, na mengi katika matendo yaliyoharamishwa wanayafanya. Fil ashir, katika kumi, min shahri almuharram, katika mwezi wa Muharram. Siku ya kumi katika mwezi wa Muharram. Mu'taqidina, wakiitakidi, annahum yataqarrabuna bidhalika, wanajikurubisha kwa kufanya hivyo, ila Allahi, kwa Allah, bizamihim, kwa madai yao. Wanapofanya hivyo wakamwaga damu, basi wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washi'atu, na mashia, yuawiduna auladahum, wana wazoesha watoto wao. Yuawiduna, wanawazoesha auladahum, watoto wao, ala almukai, juu ya kulia. Fi hadha almaatami, katika haya maombolezo. Fi hadha almaatami, katika haya maombolezo. Wana vitoto vidogo vya lialia vimezoeshwa. Fa idha kabiru, wanapokuwa wakubwa, i'tadu albukaa, wamezoea kulia. Fa idha kabiru, wanapokuwa wakubwa, i'tadu, wamezoea albukaa, kulia. Matashau, wakati wote wakitaka kulia wanalia. Matashau, wakati wote wanaotaka. Yani wanawazoesha watoto tangu wakiwa wadogo, wanawazoesha kulialia. Wewe wakiambiwa lia, analia. Lia, analia. Sisi hatuwezi. Wanawazoesha hivi. Sisi huku kwetu, yani sisi Waswahili ni magumu. Kana mtu pia akapata na msiba pia asilie. Kafiwa na mkewe pia asilie, kafiwa na baba pia asilie. Lakini leo kuna kikundi cha wamama, wao kazi yao ni kulia kwenye misiba. Yani wao unawakodisha. Wakiwa wanakuja kule, hayo makelele mpaka wanafika pale hapatoshi. Ni watu maalum wameandaliwa, wameunda kikundi kwa ajili ya kujiliza katika misiba. Pamoja. Na kuna wengine hawali kwenye misiba. Kama wale wa mama ambao kazi ni kupika tu. Yaani kwenye misiba. Kwenye misiba kuna wa mama ambao kazi ni kupika tu. Unaweza kujiuliza kwamba hawa wanalia saa ngapi. Maana msiba ule mtu amekufa, wao tayari washachukua masufuria, washachukua mchele, wanaanza kuchambua. Wala usiki na kulia wao. Wao shughuli ni kupika tu basi. Nyoyo zao zimekuwa ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na mjukuu na mtoto wake Ibrahim, akaulizwa Rasulullah, anta, na wewe pia walia? Mtume akasema, hadhihi rahma, hii ni huruma. Yakdhifuha Allahu fi qalbi ibadihi, Allah anawapa waja wake. Yani mtu anepatwa na msiba kisha asilie, huyo hana huruma. Ana huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni huruma ambayo Allah anawapa waja wake. Fabukauhum, kulia kwao hawa watoto wakishia, amrun ikhtiyari, ni jambo tu la kutaka, kitakulia analia. Wa huznuhum, na huzuni yao, huznun mustana, ni huzuni iliyotengenezwa. Huzuni yao ni huzuni mustana iliyotengenezwa, si wa kweli katika kulia. Husu kamaona Shia alia, kuona labda nimemuingia sana, analia uongo tu, wale si wa kweli. Pamoja. Na hata umu wetu ukiwa unatoa hutuba, ukimwona kuna mtu analia umu, sio kujua labda ile mawaidha yamemjia sana. Inawezekana kuna vitu vingi anawaza. Pamoja. Ana madeni, sijui kodi, sijui nini.
Sasa kiangalia ana njia ya kuyalipa zaidi ya kulia tu basi. Alie tu. Sasa wewe usio kazidisha kukutubu kujua mambo yanaingia kundi hata. Kuna kisa, kuna kisa. Asema kuna shekhe alikuwa akitoa khutba, kasimama kwenye mswala kama hivi, toa khutba, toa khutba. Sasa khutba mpaka ikawa ndefu, watu wakaondoka, akabaki maamuma mmoja pale. Shekhe akajua basi huyu dawa imemuingia. Sasa yule jamaa naye akawa analia. Sasa shekhe anazidisha tu kutoa dawa. Baadaye shekhe ammaliza, muuliza ulikuwa alia nini? Mwambia ule mswala uliokanyagia ni wakwangu. Kwa hiyo alikuwa anasubiri shekhe amalize achukue mswala wake aondoke. Lakini shekhe yeye ndo azidisha tu kutoa mawaidha. Aona mtu alia, kumbe hali kwa sababu ya mawaidha. نكتفي هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بكاء كليو na wanampata, wanamzungumza.